mafarisayo vipofu, safisha kwanza ndani ya vikombe, ili nje yao navyo vipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnavisafisha nje na chanu, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Enyi mafarisayo vipofu, safisha kwanza ndani ya vikombe, ili nje yao navyo vipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnavisafisha nje na chanu, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Hivyo hivyo na ninyi Wakristo, kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hivyo hivyo na ninyi Wakristo, kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa choka, nayo kwa nje yaonekana kuwa zuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa choka, nayo kwa nje yaonekana kuwa zuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Mmekuwa vuguvugu, si baridi wala moto, hayajua matendo yenu, heri mngekuwa baridi au moto. Asema Mungu atawatapika mtoke katika kinywa chake. Mmekuwa vuguvugu, si baridi wala moto, hayajua matendo yenu, heri mngekuwa baridi au moto. Asema Mungu atawatapika mtoke katika kinywa chake. Mmekuwa vuguvugu, si baridi wala moto, hayajua matendo yenu, heri mngekuwa baridi au moto. Asema Mungu atawatapika mtoke katika kinywa chake.